Kwanza mbona kama nimekusahau wewe? Mimi? Mimi bwana nakujaga hapa kiasi. Embo hiyo ofeli du. Baba mimi nakujaga sana. Asanjua vitu tayari. Pata kama kidogo tupate kama mchanga hapo kondelia. Pige steam kwanza. Huu si mwanafunzi wewe? Mwanafunzi? Eh. Hii Sele. Eh? Hii Selemani. Useli. Eh, Sele. Eh? Hii Sele. Seli. Eh? Sele. Sere, we Selemani we, we Sere, we Sere. Hii kinywa hii ndio anaongea. We Selemani we, we Sere. Bwana mabebe staki leo hivi vipi babu mbona kama ah ah ya. Mantukero. Mantukero. Ah, Selemani karefu. Eh. Wa Masai. Maliza kula kitu uende uoze shanga. Ah, shanga sikuwa haifai. Hawapagi sasa hivi. Ah, sijua kali sana na. Hivi aloni. Aloni tukaamne nikuloli kazi. Tunasema mchanga kule. Kwa tukianga kuvutia kwa tutasahau kazi kwa watu. Jamani chicken ni hapa nenda. Ngoja kwanza kidogo bwana gongi kidogo. Mpe aoje. Ndugu yangu. Kama nafasi iko hapo kwa tu sigongi tu. Ewa kule. Kwa hiyo basi mimi ni doi kidogo. Haya doi. Ndikuvutie kuli baadaye huku tuanze hapa kabisa. Haya onja onja tuende zetu basi. Bora basi usikaweke sana kwa usiku. Pesa ile kwa navuti ganti nzito. Nzito sana ile ile kwa navuti. Sio mli wako hii ile sipiti bangi. Kilo ngapi? Kilo 18. Tembeze na mwenzako. Hapana. Ako kajina kenyeka huyo binadamu. Mpiki mbili. Ah wala wala mimi nitachukua kwa Masai kule. Masai umechanganya na nini? Ah hii kwangu iko na ugoro. Ah basi utanitembezea kidogo. Yako mwana kana mavi? Ugoro. Mwana kana mavi ya ngombe na mpagawisha. Na hile sinaweka mkia juu na kuwa naruka ruka kama ngiri. Hiyo metuwe tuge uya sayeli, mbana nzitu. Uwe kula hacha mapepe. Mbana mapepe mbe? Haa, siyo saizi ya kilo taki, zi kilo mezidi. Lipa basi kilo ngapi? Hii kilo 18. Lao. Ome nogewa, lipa tuondoke. Tukabebe michanga ya watu kule. Hii nyumba imejengwa lini. Ha? Hii nyumba hii. Na hii sikuwe kila siku hiko hii? Hii buisi kuzuti? Misi ndo nafanya kasi hapa. Haa, kweli. Eka jumba kamda kweli yako. Asa maane. Oya, mekula huu kwanza kabla hukumbeti. Eto, mekula? Eh, nakulaga asibu itu ugali mdaga. Asibu itu, sana yu mnyasa. Haa. Naka milioni nini, bilioni nini. Bilioni nini? Mda bilioni nini. Oho, namba ya nini? He. Nini? Amtu usutu ni loka. Kali hapo kafuzi kamechomoka. Kuna mtu kanipombaza na dawa. Uyu, ndo yule wa suzote? Ndiyo uyo. Milioni nini wewe unayaka? Uwe nakudai, milioni nini. Nani unakadai? Nakudai wewe unajifanya na zugu. Milioni nini unandai mimi? Mpaka nisemi mbele ya watu. Umefanya kakazi gani mpaka udai mtu milioni nini? He? Umefanya kakazi gani? Sele, nipi change? Ha? Nipi change Selemani? Change? Change ya nini? Hii, mama nandu kunigeuka Sele. Wewe umetoa pesa? Ni mpi. Uja kapa kaela bwana, unataka kukanda mivo. Kwa library. Niwi. Uja mpa. Mbona mapepe. Taka ninu treni. He? Taka ninu treni tanku. Treni? He, treni. Barabara yake unayo? Barabara? He, barabara ya treni unayo. Sani nwa nondo. Mpita, kipita tunakunja. Mwibwana uwe wichi kijiti siju mmechanganya na nini? Eti, mmechanganya nini? Ulize kuhusha. He? Naona kuna bayani muniki. Oya, nipe bilioni nini, nipe bilioni nini, sitaku cheshe, utanibadisha mawazo. Nita kununu ndege.
Kwa kununua ndege? Haka vipi haka kata kwetu haka. Kwa hizi nafanya kazi pale bondini? Nitaka ninunue treni. Treni. Kudai. Haka vipi? Nipe milioni nne zangu. Milioni nne ya nini sasa? Ya nini? Nataka kwenda kununua ndege. Hi? Jamani ya. Nataka kwenda kuchukua ndege, sitaki kupita chini. Sitaki safe treni. Chika ndege. Sasa hiyo milioni nne ulimpa nani? Si wewe? Ndege, ndege mpelekee ndege. Wewe unaona hapa kuna hali ya bilioni 4? Eh? Usisahau kazi yetu wewe tunapata maingizo. Sisi tunaokota michanga, tunawauzia watu wanaojenga. Sasa nataka bilioni 4 kwani watu mdaga gani? Najua inapiga makelele pale. Eh. Huyu ndio hivi hivi alivyo akishavuta tu basi. Mimi bilioni 4 yangu nikachukua ndege. Wewe bilioni umenunua ndege hujanunua? Wewe mbona kama umenunua umenidhulumu? Sasa usivuti mzundi. Masai. Hey, kazi yako ni nini? Wewe subiri mimi nasikia ikichangamuka tu hapa. Nimekuzungum vipi ndege yako ishafika sasa? Iko wapi? Airport nenda kachukua. Ah Selemani. Ah alafu wewe ndio unanitukana mimi bila sababu. Mimi naona utani na wewe. Mimi nimekutukana vipi? Nishakusikia sana. Wewe unaniambia mimi na mguu kama mbu. Ugogo kama mbu. Ugogo kama limau. Watu karibu tukataniana mimi na. Ah nakwambia mgogo kama shavishavi mimi nishakusema. Ah mimi na ugogo kama shavishavi. Wewe huna kaugoko kama kashaka. Kwa nini unanifanyia mambo ya ajabu? Mimi unaninangananga sio unaniambiaje? Mimi na vavinjunga eti. Vinjungiro. Bana basi bana yaisha. Na vavinjunga mimi? Muongezeni nitalipa mimi. Eh? Wewe mpe. Eh. Au sipeleka kama ndege imeshafika. Kama ugogo kama nani spoko. Sikiliza sasa hivi unapoongea unachelewa. Eh. Chukua dereva sasa nenda mkachukue ndege yenu uje upaki hapa. Ndio maana nakwambiaje wewe unaniambia mimi na mguu kama spoko. Jamani mimi na mguu kama spoko hapa. Eti mimi na mguu kama spoko hapa. Yeye kama yasisikii. Eh. Mwambie mimi na mguu kama spoko. Ah, kama mguu nako kabia. Eh. Sasa yeye ananiambiaje mimi na vavinjunga. Chukue huyu dereva huyu. Eh? Kadereva aka hapa mwai kule. Masai. Wewe unafanya dereva na hii inafanya kazi. Wewe nyamaza tu. Dereva. Ni hapa bado. Kadereva ka ndege yake. Eh. Huyu sawa Selemani. Hapana kuna neno la kumwambia. Sikiliza nikwambie. Wewe mimi naye sina utani hata siku moja unafikiri unanitania hivyo. Mimi na wote mimi ni msanii, wewe mpiga debe. Eh? Eh wewe dalali tu mpiga. Wewe simu zako kwenye mchanga kwa. Ah. Mpiga debe. Tayari mmempa misumari hii sio. Oya Masai. Eh. Oya mwanangu kama mnanikata stima sasa. Oya Masai, hem chukua nenda nao. Sele. Siuzi tena. Oya dereva. Masai. Oya nichukue zifungua. Njoo. Tena njoo. Oya njoo kwa njoo. Njoo. Njoo kwa njoo. Njoo kwa njoo. Njoo. Sele, hem gadili nao. Madam. Nini? Oh, kwanza. Nini? Nini? Mama, nini? Wewe. Eh? Soka.